Wakati umefika. Hii ni yenu nilikuwa nimeunda. Ukienda kule Western, Muzaria Mudavadi, wakati wa by-election ya kwa Wetangula, waliweka mtu wao kwa Ford, Kenya. Akashidana na UDA. Na akashida UDA. Na uhusiano wao na UDA unaelekea, unaendelea vizuri. Hapa ni kama tumelaaniwa. Ate ukisema wewe una chama chako cha hapa, kuna watu wachache, watatu Muranga, mmoja wawili Nyeri na wawili mmoja Kiabu, wanakurukia kama mnyama. Sita watukonia. Hiyo mambo ndio nataka tuwache tukiingia mwaka mpya sisi kama Wakikuyu. Na mimi niko tayari kuhakikisha kwamba ile sifa, ule uwezo, ile jina ya Mkikuyu haishi Kenya. Kuna wanyama walikuwa hapo, walikuwa naitwa dinoza, walikuwa wakubwa sana. Siku hizi hata kupata kara ya dinoza ngumu, waliisha. It was the biggest animal. Siku hii hakuna. We have fools and lizards, especially lizards are the modern day dinoza. Hiyo ilikuwa kubwa, ilisha. Hapa tunajidai, tunaringa, but our identity is crashing. And as a leader who has led a county for 10 years, na nilikuwa nachaguliwa na 80%, mimi siwezi ona kabila yangu ikifilisika kimawazo na kwa sauti na nyamazi. Na ninasema hivyo, nataka kurudia, nikiunga mkono rais wa taifa. Kwa sababu kuunga mkono rais wa taifa, si kusema ati ninyamaze kwa mambo ambayo inahusu jamii yangu ya Wakikuyu. Tangu Kenyatta aende, mambo hapa imezabaratika. Hata yeye alikuwa amepozea. Mara nyingi sana. Hata mimi alinivinya miaka 10. Kwani zama ni baba tu niliongea sana. Kwa sababu mtu aongeaji sana, sio lazima uwalie sana. Mimi nilivinya miaka 10. Lakini sauti tumebadilika. Na vile naona kuna watu ambao wamejipanga hata wakati. Na nia yao ni kuzuia wale Wakikuyu ambao wanaweza kamuka. Na nimeona hivi. Nimeona juzi hii jana, watu wanaenda kwa media kusema ati natafutwa na UCC, ati bibi yangu alinunua plot kama karibu na mahali kunaitwa Joska ya Forte by 8. So Forte by 8 2019 plot ya 120,000 ati Joska, ati bibi ya Iria alinunua plot Joska hapo jini Kamuru ama njoza hata njini na kuanga watu. Jado waliweka kila mahali plot ya 8 by 40. Hiyo inauzwa na hizi kampuni za kuuza mashamba, anasema plot mafuta mafuta. Jiko, hata sasa ukitaka, utapata. Hiyo kukatakata, mimi nilikatiwa kwa bibi, alikatiwa kama akanunua yeye mwenyewe, ati hiyo ni mambo ya kitaifa. Mambo ya shida za Wakikuyu si mambo ya kitaifa. Mambo ya proti ya bibi ya Wajia, 8 by 40, haki ya Mungu, ati hiyo ni mjadala wa kitaifa. Mativi yote jana ililipwa, iseme hivyo. Waandishi wa habari nyinyi, Nation ndio ilikuwa ya kwanza wakora kabisa. Walikuwa wanafanya Ruto hivyo tu. Nao Citizen wanafanya Ruto hivyo tu. Sasa wameingia upadiwa, wanafikiri kwa sababu wao wanafikiri sawa ni za wanafikiri ati Ruto wananipiga ndio wanaweka hivyo. Mimi najua hii mambo, hii Kenya mimi nimeielewa, mimi nimekaa. Na hiyo ati nimfuata. Mimi, mambo ya ardhi, hatuwezi ongea na mtu wa UCC na mtu mwingine kuhusu Forte by 8 ya 2013, miaka 20, miaka 10. Mimi nataka kuongea kama wanataka tuwe na mjadala wa ardhi. Mjadala wa ardhi ambao nimechukua ni mjadala wa Del Monte. Del Monte has 4,000 acres. Mali ya wananchi wa kaunti ya Murang'a. Wazungu walikuja wakakalia. Hiyo ukizalia watu wa Murang'a kila itapata hiyo vote baite. Kila familia 100,000 families
kila familia itapata fedha baiti kutoka Del Monte. Na badala ya watu kuchunguza ni kwa nini watu wangu walinyanyaswa shamba kwa miaka 100, na nasikia hiyo Del Monte wamelinyu, mimi nilikataa kulinyu nikiwa kwa ofisi. Na utafuta sigini yangu uone kama iko haiko, na kama iko nasikia hata kuna watu wanataka kufuju waseme iko. Mimi nilikataa. Hiyo ndio mjadala ambao nataka. Hii shamba ya Del Monte ya mambo ya 70, hiyo guaranteed minimum price kwa sababu tuliongea. Hiyo ndio nataka iwekwe kwa sheria. Iwekwe kwa sheria kama vile tuliagana. Na mimi siwezi nyamaza, nilikuwa nasikiza na nikapewa makofi. Na kama ningesimama ningekuwa nafuata huo mtindo. Na ni mimi tu naweza kuambia Ruto hiyo. Mheshimiwa, success. Kwa sababu wale wengine wananyamaza. Mimi niko nje kama macho. Na mimi ni macho ya William na mwananchi. Hii kelele hapa inapigwa kila sandi, hakuna mambo ya kahawa. Kwani kutengeneza mambo ya kahawa ni siku ngapi? Huyo mswada upelekwe kuanzia January, nachukua agenda ya kahawa, agenda ya maziwa, agenda ya majani chai, agenda ya viazi, agenda ya mchele, na niziambiwe mambo mimi kile nataka ni ile tulisema ya minimum guaranteed price. Kama vile nilikuwa nimefanya maziwa. Mkulima wa kahawa nataka kujua katika hii serikali mpya yetu atakuwa anapata pesa gani. Na tuadikanie hiyo. Ili budget kitengenezwa iweko. Budget imeudwa na sijasikia mambo ya kahawa. Budget imeudwa na sijasikia mambo ya chai. Budget imeudwa kwa sababu hao watu hawasukumi. Wamepata vyeo na wamekaa chini. Baada ya kusaidia my friend William Ruto tungangane hiyo mambo. Hiyo ndio mambo ambayo inakela watu wa Central Kenya. Nataka kusema January katika fungu la usawa movement, those things will be done. And I want them to be done and done well. Because if they are done well, we shall return with them. President, kutoka mimi. Na hii si achi. Niangalia nikasikia kuna mtu anaongea. Bajeti ikitekelezwa, mambo ya kahawa hakuna mtu anaongea. Mambo ya majani chai kuna mtu anaongea. Mambo ya maziwa kuna, mambo ya viazi, mambo ya mchele, mambo ya milao, watu wanaongea tu wakipita pita. Na ilikuwa mswada hapa kila siku. Ni mimi nilianza na hiyo, na UDA wakifanya campaign, that is one agenda I was saying. If this goes to be okay, I want to remind the government that that has to be done. Hata nikipelekwa EACC.